Kera buchengine hapa paka sikushiki. Sasa mimi nifanyeje? Sijui kama ni wewe. Ibrahim mimi sijamsikia kishuka. Oi. Ibrahim sijamsikia kishuka makaburini mimi. Alafu leo apige karabu nyingine mambo mbaya kweli hapa. Sijui ushadunga hagalla. Ushadunga za mapema nini? Ah wapi bwana? Wewe ndio kishike mkono. I'm going to go to the house.
Salim yule alirudi Kenya yule akwenda kwa Arabu sio kwa suka lugha gani? Bolongo. Ya? I'm gonna
لكن يا احمد لسه الكعبه انت عليها.